Amena machoge na mimi takwepo aminia. Kama kunaendeka nijue, kama kuendeki nijue. Mombasa usio bwana tarehe 7 Big Tree. Kila mtu ambaye wewe umemsikia mule ndani kwenye leka dutigite, tunakuja Mombasa kukinukisha usio bwana. Beach pale wauni wote ndani, masista du wote, toto za zikabi yani. Wauni tunadondoka ni aminia, full aminia. Njaa moto ina link show. Afadhiliwi mtu usio bwana.